Huyu ndio chairman wa kamati ya Senate ya mambo ya health. Huyu governor wenu, huyu senator wenu, huyu Mandago. Yeye ndio chairman. Na tuko na chairman wa health wa National Assembly, Dr. Bukose. Na tumekubaliana na kamati zote mbili ya kwamba tutashirikiana. Wao wakiwa the people's representatives to make sure that we shepherd and guide this program so that it benefits every citizen. Haitakuwa vizuri ya kwamba ati katika Kenya kuna watu kwa sababu hawana uwezo hawawezi kutibiwa hospitalini. That is not right. Katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali, Article 43, kusema ya kwamba tupange mambo ya afya ya kila Mkenya. Kwa hivyo, hiyo ndio mpango yetu, na mimi nimefurahi sana ya kwamba kufikia sasa tumefikisha wananchi karibu milioni 13 tayari wamejisajili. Na ukijisajili, kama we ni mzee, usijisajili peke yako, unajisajili na bibi yako na watoto wako. Ndio hiyo iwe complete, ndio tuhakikishe ya kwamba every family is covered under our plan. Mwisho kabisa, nataka niwashukuru sana kwa yale mambo viongozi hawa wamesema, mambo ya stima. Mheshimiwa amesema hapa bado stima iko chini. Nataka niwaambie ya kwamba tuko na program ambayo inaendelea saa hii ya milioni 800 hapa Wazingishu. Lakini nimesikia ya kwamba mnataka affirmative action. Mnataka hiyo pesa iongezwe. So nitalete maneno kule bunge muharakishe. Alafu tuongeze hiyo pesa ndio hawa wananchi waweze kupata stima. Wakati nilikuwa nasalimiana pale nje, nilikutana na rafiki yangu kutoka kule Sukute. Mwingine anaitwa Rogers hapo huyu. Akaniambia hata kwake hajapata stima. Wewe sasa, wewe DK, wewe, mimi nilikuajia kazi ya mjumbe ya soi. Sasa unawacha huyo Roger sakuja asumbue mimi kwa nini? Sasa wewe, tafuta stima peleka kwa Roger huyo. Na mwingine alikuwa anaita siti. Na huyo sitiene huyo. Unajua hawa watu walikuwa na support zamani. Sasa wewe, stima ipike huko. Na asipofikisha huyu mjumbe, mkuje mumstaki kwangu. So na wengine wengi vile mheshimiwa Professor Parto amesema, na kazi zile zingine tutaendelea namna hiyo. Again gagas. Naona kuna mama rafiki yangu pia hapo nyuma huko amesema, na mbona umenisahau? So mtanisaidia kupanga hawa watu. Unajua hawa watu wa nyumbani hawa bado wananiona tu mimi ni mjumbe ule wa zamani, walikuwa wananisumbua. Anyway, so maneno hiyo ya stima na vile vile mambo ya barabara nimesikia ya kwamba kuna barabara, na kuna vile tumeongea, na hata nyinyi waheshimiwa mnajua kuna vile tumeongea mambo ya kupanga hiyo mambo yetu ya barabara. Kuna barabara zilizokwama, kuna zile mnazihitaji, so that we can plan forward. Wacha niwachie hapo na niseme asante sana kwa kunipokea hapa Moiben, hapa Wasingishu. Huyu Father Jonas huyu Kiplimo, ni kijana mzuri, wacha nikuite hivyo. Na amenikumbusha hapa ya kwamba kuna youth facility tulikuwa tunajenga kule chini. Akaniambia, mbona umesahau ile youth facility pale? Nikamwambia nitakupanga panga hapa leo ili uende ufanye hiyo kazi. Lakini amekataa. Akasema usinipange hapa. Hii ikulu, kwani siwezi kufika hii ikulu jameni, nifike hata siku moja. Sasa wewe father, Tuesday wewe ukuje. Ndio sasa. So askofu John, tafadhali umruhusu huyu father akuje. Akuje achukue hiyo maneno ya vijana ambayo tulipanga ile youth center pale. Sasa
Na uendelee kufanya kazi mzuri unafanya kwa vijana wetu.